Sikiza nikwambie hiyo kijana. Wasikia? Huu uhusiano wako wewe na huyu binti yangu nataka uumalize. Sawa? Wewe mpe sababu yoyote ile. Lakini usimwambie mimi ndo nimeukataa. Sasa na mimi nataka nioze leo leo. La sivyo nitamfuatiliza yule kijana mpaka nimpate pale alipo na nitamkata kichwa. Nione msichana wako ataolewa na ile kichwa bila mwili ama ataolewa na mimi. Hivi ya mkua ya kuchinjani? Haa? Wanambia kusuma mako na mina kuambia nyumbani babangu anisha taftia mme mwingine. Hayo ya mamako ya nusumi nini mimi? Wewe, mzee Kasiri alikuambia. Achana na Lulu, au kusikia. Mamako mwenyewe nimemsikia na sauti yake akisema alikuambia uachane na Lulu, au kusikia. Wewe wajifanya wewe kichwa maji, sindio? Piga! Haya yote ni sababu yako. Sababu yangu? You're blaming me for your mom's death. Yes, I'm blaming you. Kama nisingeshikana na wewe mamangu asingefariki. Stop! Stop it! Stop it! Nitaenda na wewe, lakini babangu niache wamfanya nini hivi sasa? Lulu binti yangu. Usiende na muuaji. Afadhali Jabari mara mia. Usiende na muuaji alimuua babake Jabari huyu. Muache mtoto wangu. Jabari! Jabari! Jabari!